Asubuhi njema wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama hii leo na kutujalia uhai, afya njema na amani ya moyo ya kila siku hii mpya. Ni neema kubwa sana kuwa na uhai na kuanza siku nyingine tukiwa na matumaini mapya. Basi tunakaribisha kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 3 Juni mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Mahali sahihi pa kupata habari za kweli zilizo sahihi na zinazoaminika kutoka nje na nje kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tunaendelea kupatia taarifa zote muhimu zinazogusa maisha ya wananchi, hasa kuhusu masuala ya usalama, siasa, jamii na maendeleo kwa ujumla. Na tunaendelea kukumbusha kuwa Kivu News Info kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote kile ningekomba na kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa wengine nasema kujabone kueme vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Ite Eloge Lulonga, ni Kivu News Info. Basi karibu sana, tuanze pamoja taarifa hii ya asubuhi ya leo. Taarifa ya leo kutoka eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Kibati wilayani Nyiragongo karibu na eneo la Trois Antennes inasema kwamba kumetokea tukio la mashambulizi ya ndege isiyotambulika rasmi ambayo inaelezwa kulenga nafasi inayodaiwa kushikiliwa na waasi wa M23 ambao wanaendelea kuungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF. Kwa mujibu wa mashuhuda walioko karibu na eneo hilo, mlipuko mkubwa ulisikika mapema katika eneo la mpakani kati ya Kongo na Rwanda na kusababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa maeneo jirani. Mashahidi hao wanasema kuwa shambulio hilo lilitokea kwa kasi kubwa na kwa usahihi mkubwa, ukilenga moja kwa moja eneo ambalo linadaiwa kuwa na shughuli za kijeshi. Taarifa hizo za awali zinaeleza kwamba eneo linalolengwa liko karibu sana na mpaka wa nchi ya Rwanda, hali ambayo imeongeza hisia na wasiwasi na taharuki katika eneo hilo lenye historia la migogoro ya kiusalama. Hata hivyo, hadi sasa kuna udhibitisho rasmi kutoka kwa mamlaka za kijeshi au serikali kuhusu idadi ya watu walikuwa katika eneo hilo wakati wa tukio hilo, wala hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu madhara halisi ya shambulio hilo. Hata hivyo, taarifa nyingi zinazosambaa bado zinachukuliwa kama za awali na zisizo na udhibitisho moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo vya serikali. Baadhi ya vyanzo visivyo rasmi vinaeleza kwamba mlipuko ulikuwa mkubwa kwa kiasi cha kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo la kijeshi, lakini taarifa hizo bado hazijathibitishwa na mamlaka huru au taasisi za kimataifa zinazofuatilia masuala ya usalama katika eneo hilo. Wakati huo wanastofahamu unaendelea kuwa chanzo cha mashambulio hilo, kwani hakuna kundi au taifa linalotangaza rasmi kuhusika na tukio hilo. Hii inafanya mazingira ya tukio kuwa na utata mkubwa, huku wachambuzi wa masuala ya usalama wakisema kwa uchunguzi wa kina unahitajika ili kubaini kilichotokea kwa uhakika. Kwa upande mwingine, inaripotiwa pia kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa za makundi tofauti ya kijeshi kutoka eneo la mashariki mwa nchi yanayotoa madai ya mafanikio ya kijeshi dhidi ya maeneo mbalimbali ya wapinzani. Hata hivyo, taarifa hizo bado zimekuwa zikikanushwa au kuthibitishwa kikamilifu na pande nyingine zinazohusika katika mgogoro huo. Hali hii ya taarifa zinazokinzana zimeendelea kuongeza wasiwasi miongoni mwa wananchi wa eneo la Nyiragongo na maeneo jirani ambao wamekuwa wakiishi katika mazingira ya taharuki kutokana na mfululizo wa matukio ya kiusalama yanaendelea kuripotiwa mara kwa mara. Kwa sasa vyombo vya usalama na mamlaka husika vinatarajiwa kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha mlipuko huo pamoja na kujua iwapo kweli kulikuwa na shambulio lilolenga eneo la kijeshi kama inavyodaiwa na mashuhuda. Wakazi wa maeneo ya Kibati na Trois Antennes wanaendelea kushauriwa kuwa watulivu wakati wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka, huku usalama ukiendelea kuimarishwa katika baadhi ya maeneo ya mpakani. Taarifa zaidi zinatarajiwa kutolewa kadri uchunguzi utakavyoendelea na umma unaendelea kuhamasishwa kuhusu maendeleo ya tukio ambayo imezua mjadala mkubwa katika eneo la mashariki mwa nchi, katika eneo la Kivu Kaskazini na maeneo ya jirani. Hiyo ndiyo taarifa ya awali kutoka eneo la Nyiragongo kuhusu tukio hilo la mlipuko unaendelea kuleta sitofahamu katika eneo hilo la mpakani. Na taarifa nyingine kutoka eneo la mkoa wa Kivu Kaskazini katika eneo la Boikene zinasema kwamba miili ya watu 5 wa jamii wa Pigmeo waliouawa katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na kundi la ADF imezikwa rasmi siku ya jana Jumanne tarehe 2 Juni mwaka 2026. Sikio la mazishi limefanyika katika mazingira yenye huzuni mkubwa na hisia kali miongoni mwa wakazi wa eneo hilo na familia za waathirika.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani vya eneo hilo, mazishi hayo yalifanyika baada ya mfululizo wa majadiliano na taharuki iliyotokana na namna ya kupanga na kusimamia ibada za mwisho za waathirika hao. Alilishusha pia mjadala mkubwa kati ya familia za marehemu, viongozi wa eneo pamoja na baadhi ya wanaharakati wa kijamii za kiraia. Inaripotiwa kwamba awali kulikuwa na makubaliano ya pamoja yaliyofikiwa katika kikao kilichofanyika siku ya Jumatatu kati ya mamlaka za eneo hilo, harakati za wananchi pamoja na familia za waathirika. Katika mkutano, pande zote zilikuwa zimekubaliana kwamba mazishi ya pamoja waathirika wote ingefanyika siku ya leo Jumatano tarehe 6 Juni ili kutoa nafasi ya heshima ya pamoja kwa wote waliopoteza maisha katika tukio hilo la huzuni. Hata hivyo, hali ilibadilika baada ya taarifa kusambaa kwamba mwili wa mtu mmoja anajulikana kwa jina la Mangese kuondolewa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Ndindi usiku, hatua ambayo inadaiwa kulifanywa na watu wanaokusadiwa wana maafisa wa polisi na wajeshi. Taarifa zinaweza kwamba baada ya kuondolewa huko, mwili huo ulihamishwa hadi chumba kingine cha kuhifadhia maiti cha Nyangalika ambako pia kulikuwa na mili mingine ya waathirika. Tukio hilo lilizua mvutano mpya na kuchanganya mchakato wa maandalizi ya mazishi ya pamoja yalikuwa yamepangwa awali. Familia na baadhi ya viongozi wa kijeshi walionyesha kutokuruzishwa na mabadiliko ya ghafla, wakisema kwamba yalifanyika bila uwazi wa kutosha na bila kufuata makubaliano ya awali yaliyofikiwa katika mkutano wa pamoja. Baada ya sintofahamu hiyo, hatimaye iliamuliwa kwamba mazishi ya mili hiyo ya wapigme 5 ifanyike siku ya Jumanne tarehe 2 Juni katika eneo la Boikene. Ibada ya mazishi imeelezwa kufanyika katika mazingira ya majonzi makubwa, huku ndugu, jamaa na wanajamii wakikusanyika kutoa heshima za mwisho kwa wapendwa wao waliopoteza maisha katika mashambulizi hayo. Wakati wa ibada hiyo, hisia na huzuni zilikuwa kubwa. Baadhi ya watu walikilia na wengine wakitoa wito wa haki na ulinzi zaidi kwa raia, na kwamba wanaendelea kuathirika na mashambulizi yanayoripotiwa katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Wananchi wanasisitiza kwamba hali hii ya usalama bado ni changamoto kubwa, hasa katika maeneo ya vijiji ambako makundi yenye silaha yanaendelea kufanya mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa upande mwingine, bado kuna maswali mengi kuhusu mazingira halisi ya mashambulizi yao yaliyosababishwa na kusababisha vifo vya watu 5. Kundi la ADF linatumiwa mara kwa mara kuhusika katika mashambulizi dhidi ya raia katika eneo la Beni na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini, lakini mara nyingi alijawahi kudhibitisha moja kwa moja mashambulizi hayo. Mamlaka za kijeshi na serikali za eneo hilo zinaendelea kufanya uchunguzi na kufuatilia hali ya usalama ili kubaini kwa kina namna tukio hilo linavyotokea na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wahusika. Hata hivyo, hadi sasa kuna taarifa rasmi ya kina iliyotolewa kuhusu maendeleo ya uchunguzi huo. Wakati hali ya majonzi ikiendelea, viongozi wa kijamii na mashirika ya kiraia wameendelea kutoa wito kwa utulivu, wakihimiza jamii kuepuka migawanyiko na badala yake kushirikiana katika kulinda amani na usalama wa maeneo yao. Taarifa zaidi zinatarajiwa kutolewa kadri uchunguzi na mchakato wa jamii utakavyoendelea kuhusu tukio hilo ambalo limeacha maumivu makubwa katika jamii ya Boikene na maeneo jirani. Kabla ya mazishi ya msanii maarufu wa vichekesho kutoka jamii ya Wapigme Shukrani Nzanzu Mangese, vijana walihakikisha kuwa mwili wake upo ndani ya jeneza kabla ya kuzikwa. Taratibu za kimila zitanguliwa mazishi ya Wapigme 5 waliouawa katika mashambulizi yanayoendelea kufanywa na ADF tufanyika usiku wa Jumanne huko Boikene. Familia za wanajamii walikusanyika kwa pamoja kutoa heshima za mwisho kwa marehemu kabla ya mazishi hayo kufanyika katika hali ya huzuni na majonzi makubwa. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kukamata ghala kubwa ya silaha na risasi katika kijiji cha Ninzi kilichopo katika eneo la Njugu mkoani Ituri katika operesheni iliyofanyika usiku wa kuamkia tarehe 1 Juni mwaka 2026. Kwa mujibu wa msemaji wa sekta ya operesheni za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Ituri, Luteni Jile Ngongo, mafanikio yamepatikana kutokana na ushirikiano wa karibu kati ya jeshi na wananchi wa eneo hilo, ambako taarifa kutoka kwa raia zilisaidia kufichua mahali ambapo silaha hizo zilikuwa zimefichwa. Inaripotiwa kwamba jumla ya silaha 11 za kivita zimekamatwa katika operesheni hiyo, zikiwemo bunduki 8 aina ya AK-47, bunduki pamoja moja kubwa ya mashine aina PKM pamoja na kifaa
kifaa kimoja cha kurushia makombora. Jeshi linasema kwa limekuta mazingira nyingi zinazojaa risasi pamoja na vifaa vingine vya kijeshi vilikuwa vimehifadhiwa katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, la hizo zinadaiwa kuwa zinamilikiwa na wapiganaji wa kundi la CRP, Convention pour la Révolution Populaire, na lomusisha Thomas Lubanga. Inasemekana kwamba wapiganaji waliziacha silaha hizo wakati wa kurudi nyuma kutokana na mashinikizo makubwa ya operesheni za kijeshi zinazoendelea katika eneo hilo. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Jile Ngongo, amesema mafanikio hayo yanaonyesha wazi umuhimu wa ushirikiano kati ya wananchi na jeshi katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha. Amesema kwamba taarifa zinazotolewa na raia zimekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha operesheni mbalimbali za kijeshi zinazolenga kurejesha usalama katika eneo la Ituri. Jeshi limewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu au maeneo wanaoshukiwa kuwa na silaha au wapiganaji ili kusaidia kudhibiti hali ya usalama. Kwa upande wake, FARDC imesisitiza kuwa operesheni za kijeshi zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Njugu kwa lengo la kuondoa kabisa vitisho vinazotokana na makundi yenye silaha na kulinda raia wanaoishi katika maeneo yao. Tukio hilo linakuja wakati ambako juhudi za kijeshi zinazoongozwa katika mkoa wa Ituri ambako makundi yenye silaha yamekuwa yakisababisha ukosefu wa usalama na kwa muda mrefu hali unaowalazimu wakazi wengi kuishi katika taharuki ya mara kwa mara. Jeshi linasema litaendelea na msako wake hadi pale amani ya kudumu itakapopatikana katika maeneo yote yanayoathiriwa na machafuko. Katika eneo la Fizi Mboko katika mkoa wa Tanganyika, mkutano mkubwa wa baraza la usalama la eneo hilo lifanyika siku ya Jumatano tarehe 1 Juni katika ukumbi wa mikutano wa Mboko. Ulikuwa umefurika washiriki kutoka sehemu mbalimbali za utawala na usalama. Mkutano wao uliitishwa na kufanyika chini ya uongozi wa msimamizi wa eneo la Fizi Sami Kalonji Badibanga kwa mwaliko wa mkuu wa sekta Tanganyika Mchungaji Jedeo Masaba, na mkutano wao uliwaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo wakilishi wa taasisi za kiraia, watumishi wa serikali, machifu wa vijiji, viongozi wa makundi ya kijamii, wajumbe wa kamati za usalama za mtaa pamoja na wawakilishi wa majeshi kutoka Burundi wanaoshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kulinda usalama wa eneo hilo. Katika mkutano huo, msimamizi wa eneo alitoa tathmini ya kina kuhusu hali ya usalama ilivyo kwa sasa katika eneo la Fizi na maeneo jirani. Alieleza kwamba changamoto za usalama bado ni kubwa kutokana na uwepo wa migogoro ya kijadi, mashambulizi ya makundi yenye silaha pamoja na changamoto za kijamii zinazochangia kutokuwa na utulivu wa kudumu. Aligusia pia masuala matatu makuu ambayo yanaendelea kuathiri hali ya usalama. Kwanza, usimamizi wa migogoro ya kimila na mchango wa tume ya usafiri ya utatuzi wa migogoro ya kimila katika kupunguza migogoro hiyo. Pia ushirikiano kati ya jeshi la FARDC, wapiganaji wa wazalendo na majeshi washirika katika jitihada za kurejesha utulivu na kuimarisha udhibiti wa maeneo yenye changamoto za kiusalama. Tatu ni hatua za kiafya za kinga zinazochukuliwa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Ebola katika jamii hii. Sami Kalonji Badibanga alitoa pongezi kwa juhudi za diplomasia na mpango wa amani unaoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, akisema kwamba juhudi hizo zimekuwa na mchango mkubwa katika kujaribu kurejesha amani nchini. Pia alizisifu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa wazalendo kwa kujitolea kwao katika maeneo mbalimbali ya mapambano, hasa katika eneo la Rugezi ambalo alilitaja kama eneo la kimkakati katika kulinda mipaka na uadilifu wa taifa la Kongo. Katika hotuba yake alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa karibu kati ya huduma za kiraia na za kijeshi na kufanya kazi katika sekta ya Tanganyika ili kuimarisha mamlaka za serikali katika maeneo yote. Aliwataka wananchi kuwa macho na kuendelea kushirikiana ili kukabiliana na vitisho vya kiusalama vinavyoendelea kuathiri eneo hilo. Alilaani vitendo vinavyodaiwa kufanywa na makundi yenye silaha yanayofanya uhalifu katika baadhi ya maeneo, akisisitiza kwamba wananchi wanapaswa kulinda umoja wa kitaifa na uadilifu wa nchi. Alimaliza hotuba yake kwa kutoa wito mkali kwa umoja, akisema tuinuke tuwe pamoja na tukatae kwa nguvu zote kila hali ya mpango wa kugawanya taifa letu na kila aina ya uvamizi dhidi ya nchi yetu. Katika mkutano wa moja kwa moja wa mitandaoni Space Live unaendeshwa Jumatatu na mwanahabari Stanis Bujakera Chamala, mwanasiasa Olivier Kamitatu ametoa ukosoaji mkali dhidi ya uongozi wa usalama wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, akizungumzia kwa kina namna hali ya usalama ilivyobadilika na kuongezeka kwa nguvu za kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Olivier Kamitatu amesema kwamba hali ya awali mwaka 2019 wakati Rais Tshisekedi anachukua madaraka ilikuwa tofauti kabisa na ilivyo sasa. Kwa mujibu wake, wakati huo kundi la M23 alikuwa linadhibiti hata eneo moja ndani ya ardhi ya Kongo na nchi ilionekana kuwa imeunganishwa na kuwa na utulivu wa kiasi. Hata hivyo amebainisha kwamba baada ya miaka 6 ya uongozi hali imebadilika kwa kiasi kikubwa, ambako zaidi ya makundi 200 yenye silaha yanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ya nchi ikilinganishwa na takriban makundi 15 yaliyokuwepo awali. Amesema hali hii inaonyesha wazi ongezeko la kubwa la changamoto za kiusalama nchini. Katika maelezo yake, Olivier Kamitatu amesisitiza kwamba vita vinavyoendelea sasa mashariki mwa nchi havikuwa sehemu ya urithi wa moja kwa moja wa serikali ya sasa pekee, lakini pia amedai kuwa baadhi ya maamuzi ya awali ya serikali yamechangia kurejea kwa nguvu za uasi wa M23. Amesema kwamba kuna kipindi ambako viongozi wa M23 walialikwa Kinshasa na mamlaka za serikali na hata baadhi ya maafisa walikuwa wamekamatwa kushindwa kijeshi baada ya kuachiliwa huru. Kulingana naye, hatua hizo zilifanyika bila maelezo ya wazi kwa wananchi kuhusu sababu na malengo yake. Olivier Kamitatu amesema kwamba kundi hilo limehudumiwa na serikali kwa muda wa karibu mwaka mmoja, likipatiwa makazi na huduma mbalimbali kabla ya baadaye kutokea kwa mabadiliko ya ghafla ya kisiasa na kijeshi ambayo hajawahi kuelezwa kwa uwazi kwa umma. Akijibu kauli za Rais Tshisekedi mara kwa mara kwamba hakuwahi kupewa taarifa za mazungumzo hayo au maamuzi hayo, Kamitatu ametoa maneno makali akisema kwamba kiongozi ambaye hajui kinachoendelea ndani ya serikali yake hawezi kuonekana kuwa hana hatia, bali anaweza kuonekana kama ana ufanisi katika uongozi. Ameongeza pia kwamba mara moja kutokujua jambo kunaweza kueleweka kama bahati mbaya, lakini kurudia kusema kutokujua katika kila tukio kubwa la kitaifa kunaweza kuonekana kama mfumo wa uongozi unaojitenga na uwajibikaji. Kauli hizo zimeibua mjadala mkubwa kwa kisiasa, huku hasa namna serikali inavyoshughulikia masuala ya usalama mashariki mwa nchi pamoja na historia mchakato wa mazungumzo na makundi yenye silaha. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema mjadala huu unaendelea kuonyesha migawanyiko na mitazamo kuhusu chanzo cha tatizo la usalama nchini, huku wananchi wakiendelea kukumbwa na madhara moja kwa moja na migogoro inaendelea katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Mkoa wa Kivu Kusini unaendelea kukabiliwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu ambako zaidi ya watu 1,440,000 wamekimbia makazi yao hadi kufika mwezi Aprili mwaka 2026. Kwa mujibu wa ripoti ya kila mwezi iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, ongezeko hilo kubwa la wakimbizi wa ndani lilitokana na kuongezeka kwa mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likisaidiwa na makundi ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kivu Kusini. Ripoti inaeleza kwamba hali imeendelea kuzorotesha maisha ya watu waliokimbia makazi yao pamoja na wale waliorejea katika maeneo yao, kwani wengi wao wanakosa huduma muhimu za maisha kama chakula, malazi, afya na maji safi. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Kale, Kabare, Mwenga, Fizi na Uvira, ambako mapigano na ukosefu wa usalama unaendelea kuripotiwa mara kwa mara. Katika eneo la Kale, hali ya usalama imeelezwa kuwa mbaya zaidi katika milima Ziralo, Mubuku, Buzi pamoja na Mbinga kaskazini na kusini, ambako mapigano mara kwa mara yamekuwa yakisababisha watu kuhama makazi yao kwa wingi. Kati ya tarehe 8 na tarehe 13 Aprili pekee, zaidi ya watu 17,500 lazimika kuhama katika eneo hilo, aliloongeza presha kubwa kwa jamii zilizowahifadhi wakimbizi na pia kwa huduma za kijamii katika maeneo Buhikiari, Minova, Kalehe na Kalonge. Na katika maeneo ya milima ya Uvira na Fizi na Mwenga, mapigano yameelezwa kuathiri kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa misaada ya kibinadamu, hali inayozuia mashirika ya misaada kuwafikia watu wanaohitaji msaada wa haraka. Na katika eneo la Mwenga, hasa milima wa Itombwe, mashambulizi ya mara kwa mara yameripotiwa kusababisha vifo, uharibifu wa miundombinu na kuvuruga shughuli za kiuchumi za wakazi wa eneo hilo. Ripoti inaeleza kwamba katika eneo la Walungu, Mwenga na Kabare kumekuwa na matukio ya uvamizi wa mashambulizi ya kuvizia yanayofanywa na watu wasiojulikana kwenye silaha, yanahusishwa na uporaji, mauaji, vizuizi visivyo halali pamoja na ukatili wa kijinsia. OCHA imebanisha kwamba katika mazingira haya magumu, zaidi ya watu 1,590 walioko wakimbizi wao waliorejea makazi yao wanakabiliwa na hali mbaya ya maisha, huku wakihitaji haraka makazi, huduma za afya, ulinzi wa huduma na maji za usafi. Wakati wakimbizi wengi wanaishi katika mazingira magumu sana, wakikosa makazi ya kudumu, wakikumbana na baridi kali na mvua kubwa, jambo linaloongeza athari ya magonjwa na mlipuko yanayosambaa kupitia maji machafu.
mrefu. Ripoti imeeleza kuwepo kwa changamoto za ulinzi ambako katika eneo la Uvira kumeripotiwa watoto 18 wanaohusishwa na makundi yenye silaha, alionyesha hatari kubwa kwa mustakabali wa watoto katika maeneo yaliyoathirika na migogoro. Kwa ujumla, OCHE inatahadharisha kwamba hali ya kibinadamu katika Kivu Kusini inaendelea kuwa mbaya zaidi, huko ongezeko la watu wanaokimbia makazi yao ikiendelea kuweka mzigo mkubwa kwa jamii na taasisi za misaada zinazojaribu kuokoa maisha au zinazojaribu kutoa msaada wa dharura. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali imeeleza kwamba idadi ya wakimbizi wa Kongo imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ya usalama kuzorota katika baadhi ya maeneo ya jimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, kufuatia uwepo wa maeneo yanayodaiwa kudhibitiwa na jeshi la Rwanda pamoja na uasi wa M23. Kauli imetolewa na Erike Mukandila, katibu mtendaji wa tume ya kitaifa ya wakimbizi Commission Nationale pour les Refugiés, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa pili wa kamati ya pamoja ya ripatri kati ya DRC, UNHCR na Burundi iliyoanza Jumanne na kufanyika mjini Kinshasa na inayotarajiwa kuendelea hadi tarehe 4 Juni mwaka 2026. Mukandila ameeleza kwamba ongezeko la wakimbizi wa Kongo katika nchi mbalimbali ni matokeo ya moja kwa moja kwa mapigano ya ukosefu wa utulivu mashariki mwa nchi, hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na machafuko ya mara kwa mara. Amesema aliyomelazimu maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao na kutafuta hifadhi katika nchi jirani na hata mbali zaidi. Hata hivyo, amebainisha pia kwamba kuna dalili chanya katika baadhi ya maeneo, hasa katika Uvira ambako hali ya usalama imeanza kuimarika kwa kiasi fulani. Kwa mujibu wake, aliyo imechochea urejeshaji wa raia zaidi ya 418 waliorejea wamekimbia makazi yao pamoja na zaidi ya watu 3000 waliorejea kupitia utaratibu uliorahisishwa na mamlaka. Amesema kwamba kurejea kwa wananchi hao ni ishara muhimu ya matumaini, ingawa bado changamoto za usalama na kijamii zinaendelea kuwepo katika maeneo mengi ya mashariki mwa nchi. Mukandila amesisitiza kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepanga kikamilifu kutekeleza kwa vitendo dhamira inayotolewa mara kwa mara na Rais Felix Antoine Tshisekedi, kuhakikisha kwamba wakimbizi wa Kongo waliotawanyika duniani wanarejea nyumbani kwa hiari na kushiriki katika ujenzi mpya wa taifa. Ameongeza kwamba kurejea kwa wakimbizi ni sehemu muhimu ya mchakato wa kurejesha utulivu wa kijamii, kuimarisha uchumi wa ndani na kuunganisha tena jamii zilizotenganishwa na migogoro ya muda mrefu. Katika mkutano huo unahusisha serikali ya Kongo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na serikali ya Burundi, mjadala mkuu unalenga namna bora kuratibu ulinzi wa wakimbizi, kuwawezesha urejeshaji wa hiari na kuhakikisha kwamba wale wanaorudi wanapata mazingira salama na stahiki za misingi. Vile vile, mkutano unatarajiwa kujadili changamoto zinazokabili wakimbizi wa Kongo walioko nchini Burundi na nchi jirani, pamoja na namna kuboresha ushirikiano kati ya nchi husika katika kusimamia swala la wakimbizi kwa njia ya amani na ya kudumu. Kwa jumla, serikali ya Kongo imesisitiza kwamba kurejea kwa wakimbizi ni kipaumbele cha taifa, lakini imekiri kwamba mafanikio endelevu yanategemea kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa hali ya usalama mashariki mwa nchi ambako migogoro ya silaha bado inaendelea kuathiri maisha mamilioni ya watu. Kiongozi wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Martin Fayulu, amesitiza tena wito wake kwa wananchi kushiriki katika siku ya mgomo wa Ville Morte inayotarajiwa kufanyika siku ya leo Jumatano tarehe 3 Juni mwaka 2026. Katika ujumbe wake, Martin Fayulu amewataka wananchi wote kubaki majumbani na kusitisha shughuli zote za kawaida na za kila siku kama njia kuonyesha msimamo wao wa kisiasa zidi ya kile anachokita hatari ya kugawanyika kwa nchi, balkanization, mabadiliko ya katiba, pamoja na kile anachokikataa cha kutokuwepo kwa mtu mmoja kubaki madarakani kwa muda usio na kikomo. Amesema kwamba hatua hiyo ya kususia shughuli za kawaida inalenga kutoa ujumbe mzito kwa mamlaka na kijamii za kimataifa kwamba wananchi wa Kongo wanapinga vikali mipango yote inaweza kuhatarisha umoja wa taifa na msingi wa kidemokrasia. Martin Fayulu amesisitiza kwamba wito si kwa vurugu bali ni njia ya kiraia ya kuonyesha msimamo wa wananchi wa amani kupitia kushiriki kwa pamoja katika mgomo wa siku moja. Leo imekuja katika mazingira ya mjadala mkali ya kisiasa nchini ambako mitazamo tofauti endelea kuibuka kuhusu mustakabali wa nchi wa usalama wake na mwelekeo wa kisiasa kuelekea siku zijazo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema wito unaweza kuathiri shughuli za kiuchumi na kijamii katika baadhi ya miji, hasa kwa wananchi watakaoamua kufuata kwa wingi. Rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kongo Seni, Denis Kadima, amepinga vikali wazo la kuharisishwa kwa uchaguzi wa mwaka 2008 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisisitiza kuwa kuna nafasi ya glissement ya ratiba ya uchaguzi.
Akijibu maswali kuhusu uwezekano wa kucheleweshwa kwa uchaguzi huo, Kadima amesema kuwa wananchi wa Kongo wanatarajia kuheshimiwa kwa mazungumzo kwa demokrasia bila kuchelewesha, na kwamba kuheshimu kalenda ya uchaguzi ni msingi muhimu wa utulivu wa kisiasa nchini. Ameongeza kwamba kucheleweshwa kwa uchaguzi kunaweza kutafsiriwa kwa wananchi kama mikakati ya kisiasa kubaki madarakani kwa muda mrefu, jambo ambalo linaweza kuongeza mvutano wa kisiasa na kuathiri imani ya wananchi kwa taasisi za uchaguzi. Hata hivyo, amekiri kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuathiri maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo wale ukosefu wa usalama usio thabiti mashariki mwa nchi, pamoja na changamoto za kiafya zinazoweza kujitokeza katika baadhi ya maeneo. Licha ya changamoto hizo, Kadima amesema kwamba uzoefu wa nchi katika kuendesha shughuli katika mazingira magumu unaonesha kuwa inawezekana kuendelea na maandalizi kama kawaida, mradi kuwepo na ushirikiano wa karibu kati ya Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Afya na tume ya uchaguzi. Amesisitiza kwamba ushirikiano huo ni muhimu kuhakikisha kwamba wapiga kura wote nchini wanapata nafasi ya kushiriki uchaguzi bila vikwazo, hata katika maeneo yanayoathiriwa na ukosefu wa usalama. Kwa jumla, msimamo wa CENI unalenga kutuma ujumbe kwamba mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2028 unapaswa kuendelea kama ilivyopangwa, huku changamoto zilizopo zikishughulikiwa kwa njia ya taasisi badala ya kusababisha mabadiliko ya kalenda ya uchaguzi. Kwa leo imekuja wakati ambako mjadala kuhusu mustakabali wa kisiasa nchini DRC unaendelea kuwa mkali, hasa kuhusu masuala ya demokrasia, muda wa madaraka na hali ya usalama mashariki mwa nchi. Na ni kufikia hapo ndipo tunatimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kupitia Kivu News Info, ikiwa ni tarehe 3 Juni mwaka 2026. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza na kutunga mkono muda wote ule tulipokuwa pamoja. Tuendelea kuwahimiza kuzingatia kufuatia habari za kweli kupitia Kivu News Info, mahali sahihi pa kupata taarifa zilizo sahihi na zenye kuaminika kila siku. Usisahau kushare habari hizi kwa wengine ili nao waweze kupata taarifa kwa wakati na kwa usahihi. Na kabla ya kuhitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo, naendelea kukumbusha kwamba huenda hii ndio ilikuwa mara kwanza nakutana nasi kupitia Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, ningekuomba na kusifu kitu kimoja, kisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa wengine wanasema kujabone, kueme vile na kupartage, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakomeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu kila siku kuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikilize ukiwa sehemu gani, uende ukatuambia maoni yako aiza mtazamo wako. Na hii ni Kivu News Info, basi na mimi ni Telogen Longa. Tunakutakia siku njema yenye amani, mafanikio na usalama katika kila hatua mtakayochukua. Mungu abariki sana na tungane tena katika taarifa zetu zingine za mchana. Tunasema asante sana kwa kushiriki pamoja nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya tarehe 3 Juni mwaka 2026. Bye bye na chao, muwe na siku njema. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.